Kwingineko, Rais Kenyatta anatarajiwa kuhutubia taifa katika bunge la taifa litakalojumuisha mabunge ya seneti na lile la taifa kwenye kikao kimoja. Hii ni hotuba ya nane na ya mwisho bungeni kabla ya rais kukamilisha muhula wake wa pili mwaka ujao. Tunaungana na mwandishi wetu Francis Gashuri akiwa nje ya majengo ya bunge ili atupashe ni matayarisho gani ambayo yameweza kufanyika hadi sasa tukitarajia hotuba hiyo ya rais. Babu, zimesalia dakika za kuhesabu kabla Rais Uhuru Kenyatta afike hapa katika majengo ya bunge kwa mara nyingine kutoa hotuba ya kitaifa kutoka eneo hili la bunge. Kumbuka kikatiba, kulingana na kipengee 132 cha katiba, rais anaagizwa kila mwaka angalau mara moja kulihutubia taifa kutoka bunge, na ni vikao vyote viwili vya bunge katika kikao kimoja ili kutoa taarifa kuhusu maswala mbalimbali ikiwemo maadili ya kitaifa, yani national values, na vile vile yale mambo ambayo taifa la Kenya ama ile mikataba ambayo taifa la Kenya limetia sahihi, ukipenda wanasema international treaties, ili kuweza kulieleza bunge kuhusu mambo kama hayo. Na mambo hayo yanahusisha utawala bora, kama ni maswala ya demokrasia na kadhalika. Na hivyo basi rais ana nafasi nyingine ya kuja hapa bungeni ili kulieleza taifa kinaga ubaga kuhusu hatua ambazo serikali imepiga katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kuhusu utekelezaji wa masuala mbalimbali. Na yapo mengi ambayo natarajiwa kuyazungumzia ikiwemo swala la COVID-19 ama ugonjwa wa COVID-19, swala la maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao, swala la usalama, na vile vile swala la utawala bora ikiwemo kupambana na ufisadi hapa nchini. Ni baadhi tu ya mambo ambayo huenda yakawa katika hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta leo alasiri atakapofika hapa. Na kama ilivyo kawaida, huwa kuna tamasha za kijeshi ambazo huwa zinaandaliwa kwa wakati wa hafla kama hii, ikiwemo gwaridi ambayo itaandaliwa na kukaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta hapa nje. Na ukiangalia kule nyuma unaona maandalizi ambayo yanafanywa, ikiwemo lile jukwaa ambalo Rais Uhuru Kenyatta atalitumia atakapofika tu hapa mwendo wa saa 8:30 kukagua gwaride ambalo litakuwa limeandaliwa, na kisha baadaye kuingia katika majengo ya bunge. Na wale maspika wawili, yani spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na mwenzake wa bunge la seneti Ken Lusaka, wako tayari pamoja na makarani wa bunge kuweza kumkaribisha Rais Uhuru Kenyatta. Kumbuka kikao cha leo ni kikao cha jumla cha mabunge yote mawili. Na hivyo basi spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi ndiye atakayekuwa akiongoza kikao cha leo akisaidiana hapa kwa hapa na mwenzake wa bunge la seneti. Mwaka uliopita Rais Uhuru Kenyatta alikuwa papa hapa mwezi Novemba mwaka jana, ambapo alitoa hotuba ya kurasa 58 iliyogusia mambo mbalimbali wakati huo, ikiwemo pia mapendekezo ya kurekebisha katiba ya mwaka 2010, marekebisho ambayo kidogo yameonekana kugonga mwamba baada ya mahakama kuu na vile vile mahakama ya rufaa kutupilia mbali mchakato mzima wa BBI. Na siko peke yangu hapa, nina mwenzangu pia Chemutai Goin ambaye kwa upande ule mwingine. Chemutai, kama unanisikia, labda sijui ni kipi ambacho kinaendelea upande wako, uweze kuwapasha watazamaji wetu. Mgashuri, sisi tuko katika eneo hili ambalo baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufika hapa nje ya majengo ya bunge, basi ataingia hapa ndani ambapo pia atapokelewa na spika wa mabunge yote mawili. Na ukiona kwa picha hizi ni kuwa kwa sasa ni matayarisho tu yanaendelea, wafanyikazi hapa wanaendelea kutia nakshi eneo hili la bunge kuhakikisha kuwa ifikapo saa 8:30 wakati Rais Uhuru Kenyatta atakuwa amewasili katika eneo hili, basi kila kitu kitakuwa shwari. Tumeweza kufanya mazungumzo kidogo kidogo na baadhi ya wabunge ambao wamefika hapa, na baadhi ya maswali ambayo wanataka yajadiliwe na labda Rais Uhuru Kenyatta kuangazia katika hotuba yake ni swala la uchaguzi ujao. Je, matayarisho yote yamewekwa? Usalama utakuwa umeimarishwa? Na hasa kuna ile swala la kuwa Wakenya wengi wamekuwa na tashwishi kuhusu hawana imani na tume ya uchaguzi IEBC, na hasa baada ya maswala yaliyoibuka
kuzuka siku chache zilizopita. Wengi sasa wanataka kujua je, uchaguzi huu utaenda vipi. Na tumeweza kuona pia katika mitandao ya kijamii kuna baadhi ya viongozi hasa wale ambao wanamuunga mkono naibu rais William Ruto wanalalama kuwa wamekuwa hawajapatiwa nafasi kuhudhuria mkutano huu na hotuba hii ya rais, na labda baadaye tutaweza kuwatafuta tuweze kujua ikiwa waliwasilisha pendekezo la kuwa wangetaka kuhudhuria na ikiwa walikosa kupatiwa nafasi hiyo ama mambo yalienda vipi. Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia wabunge wa seneti na bunge la kitaifa ambao watakuwa wamefika hapa, tunaambiwa kuwa kufuatia masharti yaliyowekwa kuhusu ugonjwa wa COVID-19, basi ni wabunge tu 114 ambao watahudhuria mkutano huu. Wale wa bunge la kitaifa watakuwa 86 na wale wa seneti watakuwa 24. Kwa hivyo baadaye tutaweza kuwajuza zaidi baada ya hotuba hii kukamilika, na tutaangazia yale ambayo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa amezungumzia. Kwa sasa ni kungoja hadi itakapofika saa 8, na ikiwa Rais Uhuru Kenyatta atafika wakati huo kuanza shughuli zima la kuhutubia Wakenya ambao wana matumaini si haba. Tuliweza kuambia hapo awali kuwa kuna baadhi ya Wakenya wanataka kujua je, taifa letu litafunga mipaka yake kufuatia kugunduliwa kwa baada ya kuwa na msimbojeni mpya wa ugonjwa wa COVID-19, ile imetajwa kuitwa Omicron. Na ikiwa baadhi ambao wanataka kusafiri ngambo labda kwenda kujumuika na familia wataweza kupata nafasi hiyo. Kuna swala la chakula, ukosefu wa chakula. Wakenya wanataka kujua serikali imeweka mikakati ipi kuhakikisha kuwa wakati huu ambao tunaona kuwa kumekuwa na mvua na kuna maeneo ambayo yamepokea mvua nyingi, basi serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa inapata njia ya kuharvest hiyo maji ili iweze kutumika pia katika unyunyizaji wa mimea, na labda kuhakikisha kuwa kuna wale ambao wana maji, mifugo wana maji. Basi kuna masuala mengi sana tukiweza kuangazia, hatutaweza kukamilisha, tutaangazia masuala hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Tutakuwa eneo hili na mwenzangu Francis Gashuri kuwapasha yatakayojiri, na msibanduke. Mwendo wa saa 8:30 Rais Uhuru Kenyatta akifika hapa, hapa ndipo, na baadaye tutaweza kuchambua hotuba hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta, tuone ni masuala yapi ambayo ameangazia, na ikikumbukwa kwamba amesalia tu na miezi 8 kabla ya kukamilisha hatamu yake. Je, ni masuala yapi ambayo ataipa kipaumbele katika muda huu mchache uliosalia? Kwako swali. Asante sana Chemutai, na hivyo basi babu na kuregeshea usukani, na nimemuona sasa mkuu wa majeshi ya wana hewa ameingia hapa pamoja na wenzake ambao wana fika katika maeneo haya ili kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kimepangwa kama kilivyotarajiwa, hususan gwaride ambayo inaandaliwa. Na barabara hii ya kuelekea bungeni huwa na shughuli nyingi sana, lakini leo imefungwa hususan kwa hotuba ambayo Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anaitoa leo. Na hivyo basi swali kuu ni je, wewe mwenyewe unaona ni ipi hali ya taifa letu kwa kufikia sasa tunapotarajia Rais Uhuru Kenyatta aweze kugusia masuala kama hayo. Hivyo basi ni shamra shamra tu maandalizi ya hapa na pale tukimsubiri Rais Uhuru Kenyatta afike hapa mwendo wa saa 8:30 kama tulivyodokezewa na mwenzetu Chemutai Goin, ili tuweze kuwa masikio yote ya kimsikiliza Rais Uhuru Kenyatta, tuelewe ni yepi ambayo atakuwa na hapa kipaumbele katika hotuba hii yake ya 8 katika bunge la katika maeneo ya bunge katika mwaka wake wa 9 wa utawala, ikisalia miezi 8 hivi aondoke ofisini na uchaguzi mkuu kuandaliwa mwaka ujao mwezi tarehe 9 mwezi Agosti mwaka 2022. Kwako babu.